General Commander. My friend. Umesikia kitu yoyote leo? Hakuna complain yoyote leo. Complain iko already. Wageni wanasema hawajakula na wanasikia njaa. Kwa nini? Wamesema hiyo chakula hawaipendi. Hapa wachana nayo. My friend, I'm disappointed in you. Si wako na kibelebele. Lakini hatupendi kibelebele saa yote. Mimi sijui unless utaambia yenye wanataka. Goja niende maombi nikuje utaona. Goja niende maombi nikuje naenda siku tatu nikuje utaona. Mimi nilisikia nikasema nikwambie venye wageni wanataka. Achana na ujiga yako. La nyasi umeamua unicheke. Si ndio? Kwa nini sasa? Sababu ya ujinga. Achana naye. Yeah, lazima tuambiane ukweli. Endelea tu hapo kupiga makofi nitakutusi vibaya. Wewe uchunge bwana. Kuachana naye. We give up. Kumbe kamanda unaninjua. Naomba sasa mfuate hiyo behavior yangu. Inawezekana kweli? Yeah. Hakuna mtu anaweza kukufuata wewe kwa sababu you have nothing to tell. Are you serious? Titi abu muulize. Wewe? Kamanda umeulizwa na ujajibu. Enda uulize mama yako. Wait. What? Enda uulize mama yako. Yesu. Ndio ulikaa kwa tumbo yake. Na ulize ukoo wa kwenu.